Unajua dada Mwajei, usimwamini mtu. Unaweza naye atakuoa, ndo anakuacha njiani. Haya, tumefika. Na jumla shingapi? Jumla hapa ni 30,000. Ah, basi bini nionane na kibopa wangu hapo afu nakuletee. Ah, kama zaini naye. Kibopa, kibopa leo anapigwa leo. Wanyuma wewe. Uruma, akonea uruma umekuja wanyuma. Leo umekuja na hali ya hewa. Shingapi mwanzo? Wakuchuja, ni 30,000. Mwajumu umetokea Arusha? Hapana. Yaani hata kama ni Arusha na uli shilingi 25,000 unaweka hapo unakula pale mombo hivi katikati eti 30,000. Wewe hujui kama uba imerudi, hujui. Na ukiwa na app yao tu. Hapa mjini unaenda safari yoyote kwa punguzo la 50% Mwajuma. Unataka kuchangia madafa wewe dereva? Bro, ni so bro wako. Sikia nikwambie, mchukue Mwajuma, mrudishe alikotoka. Mwajuma aka request upya na Uber. Mwaje twenzetu basi. Wewe. Hebu mwampita hapa. Mwajuma twenzetu. Hivi ni badilifa hapa au Mwajuma twenzetu na wewe unaenda? Oya, dereva. Bro, 10,000 kwa mara ya kwanza. Unajua bro, wewe tu una utata. Mwanaume naongea hapa. 10,000 kwa mara ya pili. Yaani hata kama mimi sio Uber, tunapokea tu 10,000 haina shida. Ah, bonyeza nyota hiyo yako. Kibopa mbaili wewe. If you can't beat us, join us. Si nimekubali 10,000 lakini. 10,000 ah Mwajuma. Mimi nazima 10,000 hapo nitakupa nikiingia ndani.